Sawa, but
Shetani suni wacha. Shetani sekunda kula. Lera kumuzimari. Tukukonge kwa kisoko. Shetani sekunda kula. Ama unaonacho mami. Ati weni achi. Unapiga tuke. Ati mi umenisini. Kwa ni atu kwa unamanisha sikufraisi. Ati ni konende ni kwa ati peki yako. Ebu kujo kiazi. Ebu rudi. Pika tuone. Dada. Kitoko tena. Mix kitoko. Kitoko. Niko na chukua hapo unajua kamera. Sawa sawa. Ebu mungu wangu zune kumboke. Wele baba akevulile. Ebu kuja. Ebu kuja kiazi. Ako abi. Ebu kuja. Omuse mapo nante pika. Zata kipia na kuka. Choko kande wa. Ayende. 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 I'm going to go to the house. Saidangu mungu amepe. Unasema ati nienda ni aje bibi yangu. Wewe wajana bibi. Utu wajana bibi. Kwa nini? Kwa nini? Wana sikia. Saidani amekushika. Yue shatani amekushika. Uu kuna mbogi ukunya pombe tu wako. Uwe. Tafta mbogi na kusaidia mbogi. Waje sasa ni mgemea kitoku. Waje ni mgemea kitoku. Rizwa. Saidani suni waje. Rizwa. Hapu bebi kuja kwa hantu. Hapu kwa kwa nyumba kuja. I'm going to go to the house. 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 I'm
Bro, tulia. Jamaa anakufa. Hiyo pesa ni mtu. Hii plot inatumia pesa mingi. Amwezi niambia mtu anakufa na miezi mbili achalipa plot. Sikia. Sikia bro. Hapa siwezi kusikia. Sikia. Mimi ndio nakuongelesha. Hawezi niongelesha, hii plot ni yangu, nimetumia pesa mingi kuunda hili. Ndio, acha ukuza mlango. Acha ukuza mlango. Fanya favor. Hii plot ni yangu. Mtulieni. Mtulieni. Fanya favor, fanya hivi. Hakuna mambo ya favor hapa. Mimi nimeamua niko naishi na bibi yangu. Yule ameamuka basi. Ameamuka, ameamuka. Ndio, acha ongea. Acha alipeleni. Kuna pesa, nipe pesa. Sasa fanya hivi. Nifanye aje. Tushetani tushetani amenivinja sana. Toka sasa nisimamie kwa mlango. Kwa mlango niende ningefu nilipe pesa ama nichukue vitu vyangu nitupe nje. Unajua pia hiyo land. Wacha nikwambie mwezi una break vitu bila kuacha. Nime mwezi ni wewe. Una break jaraka wewe. Ona tulie break pole pole. Ona. Shetani ni waje. Time nilikuja. Shetani za honda kura. Ada family yange waka ile. Aje yangu ameenda. Ndamlipia ndamlipia ndamlipia. Ndamlipia sasa. Ndamlipia. Sawa. Atalipa pesa huyu. Ndamlipia. Mama usipeleka haraka lagi vitu wewe. Wewe umesikia ni mambo yenu mnafanyaga tu maneno juu time imepiga miezi mbili. Haja nilipa. Ndio mnataka nifanye ndamlipia basi ndamlipia.